Hey people, up for Mungu Mkuu video shoot. Tuelekea juu. Kuna watu hapa wamejikaza kupanda kamlima. Nitawasalimia hapo. But I'm glad and grateful for the day that the Lord has made, that we may exalt him in and out of season. Tunasema kwamba Mungu ni mkuu, jina lake liko juu. Ndio tunaelekea kwa mlima. Tumeng'ang'ana.